Ebana, mambo vipi? Leo kunako makala ambayo nitakuletea hapa, nimekuletea movie ambayo inafahamika kwa jina la Rango. Movie hii hapa ambayo ni animation au tunaita cartoons. Movie hii ilitoka mwaka 2011 na imedirectiwa na director maarufu sana ambaye anafahamika kwa jina la Gregory Justin Verbinski au kwa jina la utani anafahamika kama Goa. Ameshawahi kudirect movie mbalimbali ambazo zinaruka mitandaoni hasa kwenye Netflix, ikiwemo movie ambayo inafahamika kwa jina la Pirates of Caribbean. Movie hizo ziko tatu. Pirates of Caribbean ziko tatu na zote amezidirect bwana Gregory Justin. Ebana, katika movie ya Rango kuna kisa ambacho kilikuwa nyuma ya hii animation ambayo imetokea. Hii haimaanishi kwamba kila tukio ambalo liko kwenye animation hii hapa ni la kweli, lakini kuna story ambayo iko nyuma ya animation hii hapa. Story yenyewe ni inahusiana na South Africa. Katika miaka ya nyuma sana kulitokea ukame ambao ulisababisha wana South Africa kupata maji mara moja tu kwa wiki, siku ya Jumatano. Ambayo ukiangalia hii movie kama umeifuatilia na kuijua vizuri, utaona kwamba kwenye hii movie hawa akina Rango kwenye huu mtamba walikuwa naishi, walikuwa wanapata changamoto hiyo ya maji na kulikuwa ni karibu na jangwa. Kwa hiyo walikuwa wanapata maji mara moja kwa kila wiki. Utafiti mkuu ambao ulifanywa pale South Africa uligundua kwamba maji mengi yanatumika kunako Johannesburg, ambako ni mji mkuu wa South Africa, ambapo sasa ulifanya mazingira mengine yakose maji na wahangaike waende mazingira ya mbali sana kama unavyoona kwenye movie ya Rango, ili kutafuta maji hayo kama wataweza kuyapata. Ili hali mkuu wa kupata hayo maji ilikuwa ni Johannesburg pale. Kwa hiyo ilitakiwa waanze kugawa namna. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana ili wao kuweza kupata namna ya kugawanya maji kunako mikoa mbalimbali ya kutoka pale South Africa. Movie hii hapa inaakisi kitu kikubwa sana kunako maisha ya wa South Africa, na bila shaka waliocheki hii movie ya Rango kutoka South Africa wana kitu ambacho wanakifahamu for real kulingana na maisha yao. Ebana, kwa mengine mengi atakayojiri, hapa ni mashabiki wa Harmonize. Sina la ziada, bye bye for now. Enjoy Rango.